Tunafurahi kwamba umefika salama, karibu sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa taarifa tu kwa mwenyekiti wetu, bahati mbaya alipata ajali. Nitaongea naye. Okay, nashukuru. Lakini nilimjulisha kwamba leo utakuwa hapa, kasa basi akifika mpe salamu zangu na umtakie kila laheri. Mimi nasema kwa niaba ya kamati ya siasa mkoa, tunakutakia kila laheri na kwanza kukupongeza kwa uamuzi huu ambao umefanya. Sisi tunakutakia kila laheri, Mwenyezi Mungu akujalie ni lengo la kusudia basi uweze kulifikia. Na udhamini utafanywa na wilaya ya Njombe. Hapa hapa mjini tuliona kwenda nje ni kupoteza muda pia kurudisha makao makuu. Lakini hatukuwa na fomu kimsingi. Za kusema hazikufika hapa mapema, pengine zikasambata wilayani, tukaambiwa jaza watuletee, lakini haiwezekani. Lazima ndio alikuja mtu alikuwepo. Basi mimi hatusii wasema naye. Asiye ameenda asiye sana. Ila yupo sasa. Wageni wetu katika mkoa wa Njombe, lakini sasa wameingia tayari kwenye ofisi ya wilaya, maana wanachama wanapatikana wilayani. Kwa mkoani sisi hatuna watu, lakini wenzetu huku chini wapo, na mheshimiwa mgombea mtarajiwa walioko mbele yako ndio waliojitoa kuja kukudhamini. Na mimi nisingependa nipoteze muda sasa nimkaribishe mwenyekiti wa CCM wa wilaya ili aweze kukaribisha rasmi katika wilaya. Karibu sana. Oye! Mwandosya oye! Oye! Nyanda kwa juu kusini oye! Oye! Lazima nitumie hilo, kuna njia nyingine. Kidumu chama cha mapinduzi. Kidumu chama tawala. Ewa Mwandosya, Mwandosya, katika chama mkoa.
na ninyi nyote tulio kusanyika mwanzo wa siku hii kwa bwana mheshimiwa Nyako wa kusini the big four ameondoka leo tuna baraka za nyinyi watoto ni ajabu na baba yenu hapa pigeni makofi kidogo Mheshimiwa Binda anatoka Nyanda za Juu Kusini the big four maana yake ilikuwa Rukwa Iringa Mbeya na Rufuma the big four na Iringa hiyo ndio njoo na hiyo anatoka the big four na hiyo aliyokuja kutoka the big four Sasa kwa mjioni mnafahamu kile wetu. Ndio. Kama watoto watoka kwenye nyumba yako basi na wewe lazima mchangamke kidogo kama baba au kama mama. Sasa mbemondoza kama nitaki kusema kwanza nishukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuletea salama. Na wewe si mgeni. Sawa ni ndugu zako ukienda kutoka Makeni kwenda kumbali kingi. Leo tunachukua gari. Endele kukuu. Wako hapa kama nilisema katibu nilifika baada ya kutoa taarifa kwamba wewe ni miongoni mwa wanaomba nafasi ya kuwa rais wa Tanzania na si mara ya kwanza ni mara pili nadhani wanakupatia kila naheri na baraka kubwa sana lakini majio hicho lakini wanafika hapa kwa nini unasema wakudhamini walikuja tayari wamedhamini nadhani katibu anaweza kutoa taarifa kidogo ili tuweze lakini ndio kwa sana nisema karibu sana Njombe. Asante. Tendo ni kidogo kubwa na mzito. Mzito lakini kwa muda mfupi tutawasalimu na baada ya kusalimu na sisi tutapokea safari njema. Asante. Hii kwa sababu safari nyingi imeanza bado. Ambayo tarehe 10 na ngapi tunataka kufika. Lakini tunafanyika sana sisi wa Njombe. Kwa hiyo tutaenda ambazo kwamba tutokeza na tunaungana na sisi nadhani Sisi moye. Oye. Chama cha Mapinduzi. Kidumu chama tawala. Hapo vipi? Hapo safi. Ndugu mgeni wetu waziri na mheshimiwa mgombea urais. Kwanza tunakupa pole kwa safari ndefu na tunakuombea. Walioko mbele yako ni wanachama wa CCM ambao wanakuunga mkono na ambao wameweka sahihi zao katika fomu hii. Fomu hii ina watu 30 lakini walioko hapa ni zaidi ya 60 ambao wanakuunga mkono. Kwa hiyo ninaomba tu nikukabidhi wanachama hawa pamoja na kadi zao ambazo ziko mbele yako ambao wanakusikiliza ili useme nao. Pia uweze kuwashukuru. Karibu sana mheshimiwa. Tulianza huko Zanzibar wapi? Nasema sisi tunakaribia mwisho ndio tuje tupate baraka. Sasa nyie mkisema nenda njia nyeupe
Tuambia hawa wazee hawa waliokaa huko. Lakini ndio wanaofanya maamuzi hawa. Watazame. Tuko 30. Ina tutakuja kwa mbwembe hapa. Ingine tutafunga na barabara za Njombe. Lakini yote ni mbwembe tu. Ili mkumbuke kwamba katika hao hakuna katika lile kundi, hakuna mwaka 2005 aliyefika Chimwaga. Ni huyu tu ndiye aliye. Maana yake ni kwamba hii shughuli sisi tulianza mapema miaka 10 iliyopita. Tulikuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu afya njema. Kupitia katika msukosuko wa afya, tukashukuru sana ulituombea. Yaani mgumu, lakini maisha ndio yalivyo. Lazima upite katika tanuru kwanza. Ndio unaimarika kiroho na kiafya. Vinginevyo hapana. Tumepata nafuu. Tumesimama mbele yenu. Ndio nasema, nasema hivi kweli. Sasa leo kwa hiyo Tomaso, niangalie vizuri. Siombi wala sitetemeki, hata kukimbia nimo. Kwa hiyo lakini yote ni kwa njia ya kutoa shukrani kwenu. Kwa sababu kweli kama msingeniombea wakati ule Mwenyezi Mungu asingesikia na alisikia kilio chenu. Ndipo ameniwezesha kuja kwenu. Washukuru vile vile kwa maombi yenu, kwa afya yangu. Vile vile washukuru sasa leo kwa nyie mliopo hapa kunidhamini kwa niaba ya nirudie kusema kwamba chama kilikuwa na maana kusema kwamba tunataka mtuletee wadhamini 450. Tukauliza 450? Lakini wengine hawakujua. Mimi nilijua kwa sababu mwaka 2005 sababu hili ni zoezi la pili. Ilikuwa ni wadhamini 250. Kwa 10. Sasa mwaka huu wakawa nauliza. Hivi wadhamini 450 tu? Walifikiri 450 kwa mkoa. Kumbe 450 kwa nchi nzima. Lakini maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nyie mnaowakilisha wengine. Kwa sababu mnachukuliwa kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mfano kama ni kata moja, lakini wengine ni wafanya biashara, wengine ni wakulima, wengine wanakuwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa hiyo mnawakilisha, mnakuwa ni mfano wa chama katika lile eneo. Kwa hiyo inakuwa ni kama mnawakilisha Wananjombe. Nyie 30 mnawakilisha Wananjombe, kumi na mimi mimi. Na katibu tulipozungumza naye juzi namwambia mimi nahitaji 35, 30 basi. Kwa hiyo msije wala mkakuwa na wasiwasi kwamba mbona tunasikia fulani amepata wadhamini 1,022. Chama kilisema wadhamini 450, na kitakachochukua fomu na majina na saini za 450. Kwa hiyo maana yake hawa wengine hawa ni wasindikizaji tu, washangiliaji. Wala majina yao hayashafika makao makuu, hata fomu zao hamna. Kwa hiyo ni kama vile tumewahadaa, tumewapotezea muda. Badala ya kwenda kulima au kwenda kuuza mazao, wanakuja na tushangilia kwenye mitaa. Hili zoezi hili sio hilo, hili zoezi la kupata wadhamini ambao wastani ni 30 kwa mkoa. 30 tu kwa mkoa. Ingekuwa vurugu sana sasa kama sisi wote 30. Na ingewezekana
mimi ningetuma hapa kikosi changu hapa nikasema Njombe mjini au Njombe profesa nakuja na maspika na kamati za maandalizi na pikipiki naitwa nini bajaji sio bajaji boda boda alafu boda boda kila boda boda shilingi 40,000 mwende kutokeza boda boda ngapi hata ukisema 400 watakuja tena boda boda hawana kadi hawana vyama sasa wanatukusindikiza wanakusindikiza huyu bwana alikuwa anatusimulia juzi, anasema hii mambo ya kusindikizwa haya kuna vijana wakasema hao watu wanapenda kusindikiza watu, ngoja leo tuwakomeshe. Wakaweka jeneza alafu wakamweka mtu ame nani hajafa mzima tu, wakamfunika shuka. Basi unajua sasa mambo ya nani haya, mambo ya msibani ukiona linapita na wewe unakwenda na unakwenda. Kwa hiyo una ikipita mtaani mnapokezana Sasa wale walioanza wale wakatoroka. Sasa wanapokezana. Sasa mwisho wanauliza, hivi sisi tunakwenda wapi? Wale wa mwisho anasema huyu ni nani? Na ametoka wapi na tunakwenda kuzika wapi? Ndio yule mtu anafunguka na ndio mambo ya kusindikiza hayo. Kusindikiza kama jeneza. Unajua mtu ametoka kwenda wapi wala hujua anakwenda wapi. Ili mradi amekuja na atakwenda basi. Lakini CCM hapana, ina nidhamu yake. Nidhamu yake ndio hii. Kwa hivyo tuambie nendeni, mambo haya yafanyike kwenye ofisi za chama ili kusiwe na nini? Na vurugu. Ine bana, kila mtu ana nani yake, kila mtu ana. Anasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Wengine wanaamua, wanaanza kamati. Nafikiri Njombe lazima nimekuja, zitakuwepo zinafanya kazi huko kwa ajili ya mapokezi ya jeneza shauri. Nani tumeanza kuandikisha wanani? Mimi mlikuwa kwanza, mlikuwa kwanza. Lakini sasa kuna mambo mengi tunawasumbua. Kuna mambo ya nini ya uchaguzi kuanza kufikiria, miezi baki miezi minne. Sasa hivi ndio kuanza kufikiria madiwani wetu. Sasa kufikiria nani? Kuanza kufikiria, je, kata hii tuko imara au tuko wasiwasi? Mnatiki. Nasema basi tuongeze nguvu hapa. Tuanze kupeleka watu hapa. Jimbo hili litakuwaje? Tuanze nguvu hapa kata kwa kata. Kama chama tujiimarishe hapa na pale. Mambo haya, ndio ubunge, ndio ubunge. Basi mambo ya namna hii. Kwa tuna kazi kubwa, sisi tusije hapa tena tukaanza kuwavuruga, kuwasumbua. Ndio maana tumechukua tu watu wachache kama mliopo hapa. Tunaomba mwepo ili tukimaliza, basi wengine wanakuja kazi inaendelea. Na nyie tusiwapoteze muda wa biashara zenu. Mna watoto, mna wakina baba, na baba mna kazi. Kwa hiyo ndio maana tumeomba tu kwa 30 kama mmeongezeka, lakini tutachukua 30 na wale mliokuja, sisi tutachukua majumbani. Tunashukuru tutakuwa nayo na Mungu akipenda na Mwenyezi Mungu anapenda kama nyie mtaomba. Na Mwenyezi Mungu akipenda, kwa nini mwezi wa 10 tusirudi hapa kwa 11 au 12? Unapopita kwenda Kuyu useme nirudi Njombe nikutane na wadhamini wangu katika mazingira yale yale pale pale ofisini tulipokutana, ili tuweze kuwashukuru tena. Asanteni sana. Njombe ni kitovu cha uzalishaji, Njombe ni mazingira mazuri, Njombe ni mvua za uhakika. Mwenyezi Mungu atupe hii.
isipokuwa Mwenyezi Mungu anaweza kutuadhibu. Njombe, Mbeya, Rungwe, popote kule tunasema tukiharibu mazingira. Hasa hasa mazingira yanayopelekea mito yetu kuanza kuwa vyanzo vya mito. Mito huwa inakauka, maziwa yanakauka kwa sababu ya binadamu aheshimu, anachukulia kama vile Mwenyezi Mungu amempa basi, anaweza kufanya lolote. Lakini heshimu, juzi tulikuwa na jana nilikuwa nilikaa chini ya mti huko Babati, nikawaeleza wananchi, nimekaa chini ya mti, mnajua nyinyi mmenileta hapa, hamkujua kwamba mnamleta mwana mazingira eh? Sasa hebu tuhesabu faida za mti. Kila mmoja wenu anasema, kila mtu anasema, lakini zisifanani, na tulifikia 45. Ndio kile cha muda mfupi. Ndio ndio. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa kitu ambacho ni kufaidia binadamu faida 45. Na nyingine tukifikiria kwa sababu hatukuwa na muda. Kwa sababu ya Musa. Kwa hiyo Njombe, Njombe tuweze kuendelea. Mshukuru Mwenyezi Mungu, tunze mazingira. Tunze miti. Na wana mazingira wazuri wako hapa, mimi nawafahamu. Mimi wana mazingira, wana mazingira wazuri wamenidhamini hapa. Wakina mama. Unajua kwa nini? Wakina mama wakienda kukusanya kuni, hawakati miti. Haendi na shoka kukata mti. Labda umletee pale nyumbani. Go. Lakini kwenda kukata mti hapa, atakata ama ni matawi au matawi yaliyoanguka au mti ulioanguka. Lakini sasa sisi wanaume wanakuita wanaume wa shoka, unakwenda kukata mti ila wasiwasi. Sasa shoka tumeacha, kuna hizi sasa nani hizi tudogo tu, acha yale makubwa. Yale makubwa. Kuna watu tudogo siku hizi unatembea nacho. Unasikia tu huyo ameondoka zake. Hamna cha kupanda mti wala kupanda miti mingine. Basi. Kwa hiyo mimi sijui huku. Labda nategemea kwamba nani itakuwa na sheria kali sana. Lakini wilaya ya Njombe na vile mkoa utakuwa na kwa na hizi sheria ndogo ndogo kali sana kuhusu mambo yake. Lakini kule naona kasi ni kubwa sana kule. Lakini bahati nzuri vile vile mtu wangu hapa kwa halmashauri nadhani ameshaona hilo. Sasa yeye analalamika, lakini nafikiri sasa analalamika ili kufanyia kazi. Tumtoka huko Babati. Wamepanda miti mjini. Miti. What do you mean? Nao ni mkoa mpya kama Njombe. Kumbe hata mjini unaweza kupanda mti. Unaweza kupanda papai, unaweza kupanda mchungwa, unaweza kupanda simama. Mazao yanayoota au matunda yanayoota katika sehemu za baridi. Kwa hiyo unapanda mti wako nyumbani. Miti kipando nini? Na miti ya matunda. Basi mazingira yanakuwa bora, lakini vile vile tunapata chakula. Ndugu zangu, nitaka niseme tu muone vile vile mwelekeo wa mambo ambayo nitasimamia pale mtakaponipa ridhaa. Kitu kingine, nimeenda Moshi. Moshi ni mji msafi katika miji yote tuliyopita Tanzania nzima. Sawa. Moshi mjini hukuti karatasi. Moshi mjini hukuti. Hapana, sio hiyo tu nani. Rambo, hukuti rambo kabisa. Kwenye mfereji wala kwenye dini. Kabisa. Mimi nilifikiri haiwezekani, kumbe inawezekana. Kama inawezekana Mbozi, na inawezekana Moshi, inawezekana Mbeya, inawezekana Njombe, inawezekana. Kwa sababu hali ya hewa kule ni nzuri kama kwetu. Bali vile vile maji vile vile,
Kwa hiyo miti nakuwa usafi number one. Kwa hiyo ni mambo ya kuhimu. Kwa hiyo naweza kata. Kwa hiyo mazingira ni kitu ambacho ni sehemu itakuwa atakapo nipa hiyo bidhaa wazee ambacho itakisimamia kwa hali ya kila aina ili tuwarishishe watoto wetu mazingira na hali nzuri kuliko tulivyoipata kwa wazazi wetu walioacha sisi. Wanasema wana mazingira kwamba tumepokeshwa matumizi ya rasilimali hizi tunazotumia sasa, tumekopeshwa na kizazi ambacho bado hakijaja. Maana yake ni kwamba tutumie kwa umakini, tutumie kwa akili, tutumie kwa busara na uadilifu, ili nao sasa waje wapate faida. Ukikopa si unalipia na riba. Wanatutegemea kwamba hao watakaokuja tutawarudishia vile vile na riba ya mazingira mazuri zaidi. Niliona nizungumzie hili, mengine mengi nimezungumza katika maeneo mengine. Huko nilipokuwa Songea nimezungumzia kuhusu uadilifu katika utendaji kazi, katika kutumikia umma. Hapa nimeona nizungumzie zaidi kuhusu swala la mazingira, kwamba nalo litakuwa ni jambo muhimu sana katika serikali ya awamu ya tano. Ndugu zangu, naomba tu niwashukuru muda mrefu, na mimi inabidi sasa nikimbie niende Iringa kwa shughuli kama hii, lakini huku niko vibaya. Mwenyekiti alisema tuko wawili nyanda za juu kusini. Nilitaka kusahihisha tu kwamba sikupingi isipokuwa mwenzangu akienda Kigoma anasema mimi niko kanda ya kule. Sasa akiwa huku kanda huku akienda kule, mimi nikienda kule siwezi kusoma na nani kaweka. Asante sana, nawashukuru. Sisi moye oye, Ndosa oye oye. Sasa nidhani mama alikuwa yuko hapa, nisikia mtoto kutoka na mama. Mama ni msali. Mama huyo. CCM oye. Oye. Jombe oye. Oye. Poleni na baridi. Asante. Nashukuru kwa kazi yote. Naitwa Lucy Mwandose, msaidizi wake wa nyumbani. Mwenezi wa mkoa wa Mbeya, watambulishe waliobaki. CCM oye. Thank you.
lakini mimi muona hapa huyu ni mheshimiwa diwani Daki, lakini kada wa muda mrefu sana na ni mtu ambaye anazijua shughuli za CCM. Eh, kama sasa hizi uko ofisini CCM. Mimi nichukue fursa hii kukukaribisha. Asante sana. Sasa tumekubaliana tutakwenda hapo Iringa vijijini. Ni hapa maki ukisikia vijijini sio nje. Yeah. Ni ofisi ziko hapa kwa vijijini. Kwa hiyo tumewaeleza around ya saa 3. Yeah. Eh, wajisogeze pale. Tumalize hiyo shughuli. Na nimeshawaeleza chamwambia katibu wa wilaya. Kwa hiyo maandalizi yako. Nashukuru sana. Asante katibu, nashukuru kwa mpongezi. Chukua fursa hii kueleza ukapumzike sasa. Hii kipindi kiki unahitaji upumzike. Asante sana. Karibu sana. Lakini nashangaza sababu sio wengi wanafanya kazi saa hizi. Sisi unajua majibu haya. Haya majibu ya upinzani haya. Usipofanya hivi. Hamna kwenda moja kwa moja. Kwa sababu wenzetu hao wamekuwa kama manamba. Wale hawahitaji posho kwenye shughuli zao. Hawahitaji hata shilingi. Yaani wakishaamka wao na chadema yao mpaka jua linazama. Sasa sisi tumelielewa hiyo na sisi tutakwenda nao kama walivyo. Kwa hiyo tutavuka tu. Tunashukuru sana. Karibu sana. Asante.